Hujambo mpenzi mtazamaji wa AGR News malipopote ulipo. Ni wakati mwingine tunakutana hili nikaweze kukuletea habari kwa kina, na haya ni baadhi ya yale nimekuandalia katika siku ya leo. Raila akutana na viongozi kutoka eneo la Nyanza katika kaunti ya Kisumu. Tunaomba polisi watusaidie kuimarisha usalama wa kazi Shinyalu waomba. Na naibu rais William Ruto akutana na viongozi mtaani Karen. Hujambo na karibu, jina langu ni Dennis Zadok. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliongoza mkutano wa kupigia debe mswada wa kurekebisha katiba kupitia mchakato wa BBI. Mkutano huo uliandaliwa katika kaunti ya Kisumu na kujumuisha zaidi ya viongozi 600 kutoka eneo la Nyanza. Wakazi kutoka eneo la Shinyalu wameomba maafisa wa polisi kushirikiana ili kuimarisha usalama katika eneo hilo. Hii ni baada ya mama mmoja kupatikana akiwa ameuawa katika chumba chake katika eneo hilo. Kwa hapa security tunapata shida sana. Unless watu kama polisi watatusaidia, tuna shida. Ningeomba security, polisi na wale ambao wanahusika na usalama wacharibu vivyote wanaweza kutafuta vile Fanis aliwawa, ama ni kitu gani chochote kilitokea kuhusu maisha ya msichana wangu. Viongozi mbalimbali wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto katika mlengo wa Tangatanga waliandaa mkutano katika makazi ya Ruto mtaani Karen. Ruto aliongoza mkutano huo na kujadili mustakabali wao katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 pamoja na mchakato wa BBI. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika habari ya siku ya leo. Hadi wakati mwingine, naitwa Dennis Zadok.